It is important for people of Kenya to understand the status of their country. Wakati William Ruto alichukua urais, nikiingia kama waziri yake ya barabara, kuna deni ya 165 billion ya makontrakta wa barabara haikuwa imelipwa kwa miaka mbili. Sasa hizi hiyo deni bado iko. Makontrakta wengi wamefilisika kwa sababu hatujaweza kulipa hawa. Kwa sababu ya mpango ya hapo awali ya watu ambao hawakuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba we live within our means. As your minister of roads, we have grappled with the challenge of pending bills for the last 2 years. And sometimes we have to sit down with contractors, yani literally, kunegotiate kumwambia kuja tu siku mbili, hata hii Cheborgate, we had to talk to him, mwambia kuja site. Because we have a real problem, and real problem which requires money. But you know, sometimes people stand and love wanasema, mfanye tu, fanyeni tu bure, tutaki kuweka pesa hapo, fanyeni tu. It is easy to say so, but it's also important for the people of Kenya to understand the state of the infrastructure. Mimi nimesema, inafaa kila mwaka, mawaziri wote na wizara yao, wapelekwe kwa national discussion, na kila mtu alete report card yake, kila mwaka amefanyia nini Kenya, kwa ile report card ya wizara inasimama. And I have said without fear of contradiction, as the Minister of Roads and Transport, we have done a fantastic job for the last 2 years. And I'm ready. Mimi nimeambia watu wa X, wa Y, wa Z. I am ready to account for every second that I go to my office at 6 in the morning and leave at 10 in the evening. I am ready to give an account of what this government has done for the last 2 years in my ministry. And it should be the tradition. Na nimfaa tushukuru rais because jana alijipeleka mpaka pale huko X. Mimi Kipchumba niko tayari kufika hapo hata kesho. Ndio tuweze kuambia wananchi tumefanya nini. Kwa sababu tusiposema hii maneno, propaganda inashika, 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 na it's very interesting to be in this space.